Ejia in a way eje kadum. Kauruga kora ciaro na ciaro. Lot kauruga kure ebara. Odondo yothe ale mathuire. Kwaje ale matathuire ni matumire hotane. Etiguo. Odo komuge ge duri ge put kore yothe ri. Tutikere ne kindu gitu hotane. Hotane ni mukoro ya ale matukararagia. No the ni tukinyitanire. Mwas akiri mwana uri ungi wa maya dikire bara nake andu aya othe aria matathuri ya Chris othe twi nyumba imwe tondu ni kwa sababu mimi nimekuja kuleta kitu ya kwanza nataka unity of purpose kwa mtu nyitanire tutikie bara ishi e bara ogiachia na tutikio takurua bara ishi na ishi gavana uri atwi nake ni sakaja na sasa hata ni favor na tufanyia kusikiza kwa sababu pia kuna watu wao. Si yako na watu wao pia anajaribu kuwaleta. Si anajaribu kuwaleta juzi Mwasi. Eh? Na mimi nilikuwa mtu wa kwanza kusema hiyo kwa kina Mwasi, mimi naitambua ni watu wangu. Eh? Na unajua hiyo vita ilikuwa pale. Walipiga simu kwambia jamani watu wangu. Nikijua vizuri tu nilipea kura kimoyo moyo. Watu najua ni kwa ile side nyingine lakini siku mwisho niliambia pale ukikaa yuko na I'm on the best. Nikasema hao ni watu wangu. Leo ndio mtenye tapigana. Hata usakaja. Yeye ndio county governor wetu. Lakini hakuna mambo mengi anaweza fanya hii tarehe kazi ya pitisha. Mimi ndio kingpin wa tarehe. Mimi ndio kingpin wa tarehe. Na nimejitia respect MC wangu, sitaki kwenda conflict mbele ya sakaja.